hapa ni maeneo ya Kariakoo shule ya Uhuru kwenye barabara ambazo zinatoka Tandika, Temeke na kwenda maeneo ya Magomeni, maeneo ya Muhimbili. Hapa ni Kariakoo, si tunaita Gerezani kwa jina lingine. Kwa hiyo ni eneo moja la kibiashara ambalo watu wanakuwa kwenye pilika pilika za biashara muda wote. Hilo ni basi la mwendo kasi linatoka kwenye kituo chake cha hapa Gerezani Kariakoo na linaanza safari kwenda katika maeneo linapoenda. Kwa hiyo hapa ni eneo la Kariakoo Gerezani. Hapa sisi tunaita Gerezani. Hicho ni kituo cha daladala, cha daladala zinazokwenda maeneo ya Tandika, Temeke, ndicho kituo chake, ni huko zinapotoka. Kwa hiyo hapa Kariakoo Gerezani. Mjini Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki.